nimekupatia leo tu. Kama hutalipa nafunga nyumba. Whose car is that out parked outside? Hiyo gari ni yangu. What do you mean? If you not have paid rent by the end of the week, at the end of the month, mnahama. Kesho ukose. Tutatangua. Droga, get out. Unajua kuna kama dharau fulani na umeanza. All of a sudden, oh, toka, how do you go? Wakairo hizi sisile siku, atilikuwa nabia you are fired na kupigia magoti hapa. Oh, wakairo sinifute. Kama 10,000 ni mkono. 1,200 sinta kunyonga. Antiboss.